Neno la kwanza huyu mgerasi anamwambia Yesu. The first word this man telling Jesus. Usitutese. Akapiga kelele kwa sauti kuu. Akasema, "Nina nini nawe? Wengine mimi sina shida nao. I have no problem with others. Lakini wewe Yesu, but you Jesus. Mwana wa Mungu, the Son of God. Aliye juu. The Son of the Most High God. Na kuapisha kwa Mungu. I implore you by God. Usinitese. That you do not torment me. Hajasema usinitoe. He did not say, don't cast me out. So hizi roho zinangangania watu. These spirit cling to people. Kwa sababu hazijui kutoka. Because they don't know to be cast out. Lakini nataka nikwambie neno moja. I want to tell you one word. Mimi leo sijaja kutesa roho yoyote. Today I'm not here tormenting spirit. Nitakuonyesha namna hizi roho zinashughulikiwa. So I'll deal with this spirit. Hatujaja kuitesa hiyo roho. We are not here tormenting spirit. Tumekuja kuishughulikia inavyotakiwa kushughulika. We are here to deal with this spirit. Nitakuonyesha namna roho ya Kigerasi inashughulikiwa. I'll show you how we deal with the spirit of Gadarenes. Kumbuka hiyo roho haijuagi kutoka. This spirit does not know to be gone out. Sasa Evangelist utaimwagilia utaifanyia hivi. Evangelist, what you want to do? Listen carefully. Kwa hiyo kuna deliverance sasa hivi najua utazishughulikia ipasavyo. Amen. So mtu akipigwa na roho ya Wagerasi, when a person attacked by this spirit, hawezi kuona ushuhuda. They can't have a testimony. Unaweza kujitesa moyo siku 40 mfungo. You can torture yourself 40 days of. Lakini una uhakika haitoki. But be sure it's not going out. Maana haijuagi system ya kutoka. Maombi yako yatatumika kuitesa tu. Your prayers can only torment them but they cannot go out. Kenda kwa watumishi watakuombea. You go to minister, they pray for you. Na utaanguka utapinduka unavyoweza. Fall down, you roll. Lakini hazitoki, zinajuaga kuteshwa. But they don't come out. Nikiwa nahubiri hapa ninaona hatima za watu wengi ambao zinaenda kufunguliwa leo. Amen. Sema amina kama unanielewa. Amen. Hata kama umekaa kwenye kanisa hili tangu mwanzo, saa imefika. Roho ya Kigerasi inakuachia kwa kinywa cha Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli. Amen. Mwambie jirani yako, tell your neighbor, roho za Kigerasi huwa zinateseka hazitoki. The spirit of Gadarenes are only tormented. Hata zikikutana na Yesu zinaonesha kuteseka. Even when they meet Jesus, they lakini na habari njema sijaja kuzitesa leo. Good news. Kuna mfumo wa kiroho nimekuja nao. Good news. Na hizo roho zitanyamaza. Na hizo roho zitaachiliwa. Amen. Sema amina wewe. Amen. Amen. Yani kuna mtu anatakiwa tu anisikilize leo. Someone is just to hear this. Alafu roho ya Kigerasi ishughulike. And the spirit to be dealt with this squarely. Ndipo utaona matokeo. Then you will see results. Sio habari ya leo unauza hivi, kesho unauza hivi. Unaomba, yani maombi yako ni ya matokeo. Uombe ili itokee. Kuna mahali tunaomba, si tu tuwe tunaomba ili itokee. Kuna maombi tukifungua ni inatokea moja kwa moja. Kazi yetu ni kushikilia yale maombi pale yalipo bila kusita sita. Keep on prayer. Kuna kitu kinaitwa matokeo. There is something called results. Sasa mchungaji, so evangelist, nimezitesa vya kutosha. I've been tormenting this a lot. Na hazitaki kutoka. And they can't go out. Na umesema hazitoka. And you say they don't go out. Hizi roho zinaishaje? How do we end this? How do we ishia hapo? Now sasa roho hizi zinaendaje? How do these spirits go out? Kwani Yesu alizitoaje? How did Jesus cast them out? Unasikia? Listen. Kwani Yesu alizitoaje? Zile roho zenyewe zikamwambia usitutoe kwenye mji huu. The spirit said don't take us out of this country. Tupeleke kwa nguruwe. Send us to swine. Tafsiri nyingine ni nini? What it means? Roho ya Kigerasi. The spirit of Gadarenes. Haitolewi. Is not cast out. Inafanywa kitu kinaitwa substitution. Is yani inafanywa kitu kinachoitwa substitution, kinafanyika mabadiliko. Inabadilishwa. Mabadiliko nini? Kwa sababu zilitoka kwenye territory hiyo hiyo, zinarudi kwenye territory hiyo hiyo. They go the same territory. Na hapa ndipo huwa tunasema sitoka nenda kuzimu. Not go. Hapa ndio tunasema rudi ulipotoka. Umenisababisha niwe tasa, rudi ulipotoka. Umezuia kazi yangu, rudi ulipotoka. Umezuia ndoa yangu, rudi ulipotoka. Shout hallelujah. Hallelujah. That's why we say go to the sender. Amen. Ya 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 ya. Amen. Mando robo.
Robo shina makata. Rudi ulipotoka. God the sender. Achia kazi yangu. Let go my work. Rudi ulipotoka. God the sender. Achia uzao wangu. God my children. Rudi ulipotoka. God the sender. Achia biashara yangu. God my business. Mashatarabaka. Nakwambia vililetwa. They were brought. Na ndugu zako wa Gerasi. Lakini vinawafuata leo. Now I come to you. Vinaenda leo. I go to them. Yesu aliamua arudishe. Back. Ziende kwa nguruwe. To the swine. Leo Bwana anarudisha. God is standing there. Kwa watu wote wabaya. All the people. Walio kufanyia ubaya. Walio fanyia ubaya biashara. Amen. Ndoa yako. Amen. Watoto wako. Amen. Baba katika jina la Yesu aliye hai. Father in the name of living Jesus. Wewe unalidhibitisha neno lako. You confirm your word. Kwa ishara. With the signs. Ajabu. Wonders na miujiza. And miracles. Wale ambao all those uchumi wao umeharibiwa. Their economy has been destroyed. Na roho za Kigerasi. By the spirit of God. Hiyo roho iondoke ndani ya huyo mama. Zirudi zilipotoka. Go back to where they come from. Nasema toka ndani yake. Get out of him. Nenda ulipotoka. Back to the sender. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Inaondoka na utaona. Oh. Holy Ghost. Watakatifu. Ndio. Shetani anataka wataki. With a certain like or not. Nakwambia kuna wengine mtashangaa ndio vyeo vyenu vinakuja. Ninaona mtu anayefunguliwa kifungo kikubwa cha kiuchumi. Someone who is taken out of the great bond of Holy Ghost. Watakatifu. Fire Holy Ghost. Moto wa mtakatifu. Lush. Achia. Wali hapa wakasema labda wasiwepo hai. Maybe should not be alive. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kamata huyo saidia. Kwa jina la Yesu aliye hai. Jesus. Get out. Shoka. Out. Shoka. Out. Walio kalia malango. The gates. Malango ya kiuchumi. Sikia neno la Bwana. Yeah, the word of God. Unaachiliwa. You are let. Unaachiliwa. You are set free. Unaachiliwa. Achia karama yake. Let go of that. Karama ya utangazaji. Saya damu ya Yesu kufanya kazi. The time the blood of Jesus to damu ya Yesu inafanya mabadilishano. The blood of Jesus to just change. Hii ndio tafsiri ya damu ya Yesu inanena mema. That they mean your blood of Jesus to get. Holy Ghost. Walio zuia ndoa yako. Stop your marriage. Wanaachia hiyo ndoa. They let go of the marriage. Na hiyo ndoa inakuchia. No. Roho yote inayokupinga. Any spirit against you. Tunairudisha ilipotoka. We turn back to sender. Walio kunenea mauti mauti warudie wenyewe. Let the death go there. Walio kunenea giza giza liwapate wenyewe. Kitanzi kile kile walicho kitengeneza. Kitanzi hicho hicho kiwainamisha wenyewe. Go back to sender. Bwana akuweke huru leo. Amen. Bwana akukomboe leo. God deliver you today. Ninafanya mabadiliko. I do exchange. Tangu leo na iwe mwisho. From today be the end. Usiwatese tena. Don't torment them again. Na iwe mwisho. Be the end. Nafungua maduka yake. I open the shop. Neema ya Mungu ikufungue. The grace of God deliver. Damu ya Yesu ikufungue. Amen. Mabadilishano. Amen. Ya kiuchumi. Amen. Walikufanya maskini. Amen. Wawe wao maskini, wawe tajiri. Amen.